Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili ambapo tutakuwa na mahojiano mtazamaji ambao ataangazia zaidi kuondolewa kwa walinzi wa viongozi wa upinzani ambaye ni Raila Odinga na naibu wake ambaye ni Kalonzo Musyoka. Ni taarifa ambazo ziliweza kuchipuka mapema hii leo asubuhi baada ya kuondolewa. Tutakuelezea zaidi, lakini kabla ya kwenda kwenye mahojiano, mbunge wa Embakasi ya Mashariki ambaye ni Paul Ongili almaarufu Babu Owino itamlazimu kusalia korokoroni kituo cha polisi cha Kileleshwa akisubiri uamuzi wa mahakama kuhusu ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana. Owino amejipata taabani kwa tuhuma za kutoa matamshi ambayo yanasemekana kumdhalilisha rais. Ombi lake Owino litasikizwa hapo kesho mwendo wa saa 4 asubuhi kwenye mahakama ya Milimani. Wakili wake James Orengo na Otiende Amolo wa katika mawasilisho yao walimtetea mteja wao mahakamani na kutaka achiliwe kwa dhamana. The process of detention of the accused person without being granted police bond, the process of arraignment in court, and the opposition to bail by a battery of 5 senior lawyers now paid by the taxpayers to deny the accused his freedom in court demonstrate malice. Na msafara unaolenga walemavu ama jamii ya walemavu nchini almaarufu ni Kofiti ulizinduliwa rasmi mapema hii leo kwa ushirikiano na kampuni ya Kenyari na kampuni ya habari ya Standard. Msafara huo utazuru maeneo mbalimbali humu nchini kwa lengo la kuhamasisha walemavu pamoja na kuwapa uwezo wa kutekeleza majukumu yao. Msafara huu ambao ni awamu ya pili ya Nikofiti mwaka huu utazuru kaunti za Kisii, Nyamira, Homa Bay, Embu na kaunti ya Trans Nzoia. Awamu ya kwanza itaipa sura mpya shule ya wavulana ya Linana na ile ya wasichana ya Moi huko Isinya kwa kujeka majengo yatakayokuwa na maeneo maalum watakayotumia walemavu. Now this year what we have now done is to go to another phase which is about educating in the education sector, where we think that national schools should be accessible to persons with disability, and we are making it possible for persons with disability to actually access national schools. I urge all of us as persons living with disabilities to ensure we don't take this just for granted. It is something that can lift our own lives to greater and make us more useful and contribute more to economic empowerment of ourselves and our own families. We believe that we as a media house need to be at the forefront of such initiatives, and we believe that this is the only way we can sensitize Kenyans, educate them, and also end the stigma that is associated with disability. Na mtazamaji, sasa tuingie kwenye mahojiano kama nilivyokuarifu hapo wakati tukianza, na ni taarifa ambazo tupia tulikuwa tumezipa kipaumbele leo yote hii kuhusiana na kuondolewa kwa walinzi wa kiongozi wa NASA na naibu wake ambaye ni Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Usiku wa kuamkia leo waliitwa na kuambiwa kwamba warudi katika sehemu ambayo walikuwa wakiripotia, wasubiri maelezo zaidi kutoka kwa wakuu wao. Ni jambo ambalo tuliweza kulipeperusha mapema hii leo asubuhi, na pia vile vile limeleta hisia tofauti miongoni mwa Wakenya kuhusiana na walinzi hao wa viongozi hao wakuu katika upinzani, yani muungano ule wa NASA. Hivi sasa tunaye hapa mmoja wa jamaa mmoja ambaye anahusika sana na masuala ya usalama wa kitaifa, na amekuwa akichanganua sana mambo kama hayo wakati ambapo kunatokea vitu kama hivi. Si mwingine bali ni George Msamali, karibu sana katika studio zetu. George, kwanza kabisa wacha tuanze na hili swala la walinzi, unalichukulia kwa uzito gani? Nafikiri hili ni jambo ambalo lafaa tulichukulia kwa uzito, manake hawa ambao viongozi ambao ulinzi wao umeondolewa si viongozi wa kawaida. Kwanza
ni mgombezi wa kiti cha rais na naibu wake. Na katiba inaeleza wazi kwamba watu wa hadhi kama hiyo ndio yafaa wapewe ulinzi wa kutosha. Manake ukiangalia katiba inasema kwamba chochote kikifanyika kwa maisha ya hawa wawili, basi itabidi uchaguzi uahirishwe kwa kipindi cha siku 60. Na hivi sasa tunaenda kwa uchaguzi mwingine baada ya ule wa kwanza kutupiliwa mbali na mahakama. Ni kumaanisha kwamba ulinzi wa hawa wawili wafaa uongezwe, manake mambo yamebadilika hivi sasa na kuna joto kali sana la kisiasa katika hili taifa. Na ni wazi kwamba usalama wa hawa viongozi wawili uhatarini. Kwa hivyo hili ni jambo la kushangaza kwamba hawa walinzi wametolewa wakati huu, na tukizingatia kwamba mmoja alikuwa hapo kitambo waziri mkuu ndio, na mwenzake alikuwa naibu wa rais ndio, na walikuwa kwa kikatiba pia wanaruhusiwa kuwa na ulinzi kiasi fulani. Si wao peke yake, maana unaona rais mstaafu Daniel Arap Moi bado ana ulinzi, rais mstaafu Mwai Kibaki ana ulinzi wake, yule aliyekuwa na makamu wa rais wakati wa Kibaki bwana Mudi Awori bado ana ulinzi wake. Kwa hivyo hili ni jambo la kushangaza kwamba hatua kama inaweza kuchukuliwa wakati huu, wakati hali ya usalama katika taifa kidogo inaleta tashwishi. Mpaka sasa sijui ni sababu gani ambayo imetolewa na wale wahusika wa kuchukua hatua kama hiyo. Kando na kutaja baadhi ya watu ambao umewataja kama waliokuwa marais na naibu wa rais, ni mtu gani hasa anastahili kupewa ulinzi wa aina hii kwanza kabla ya kuingia ndani zaidi? Hali katiba hii wazi, sheria zinasema ikiwa wewe utaona kwamba maisha yako yanatishiwa na uwe na sababu za kutaka upewe afisa wa polisi ambaye atafanya inaitwa close protection kwa lugha ya kimombo, ulinzi wa karibu, basi mradi tu utoe sababu zako, maafisa husika serikalini ambao hasa ni maafisa kutoka idara ya polisi waje wafanye ile assessment. Ndiyo. Na waseme kweli maisha aliye ametishiwa na anahitaji kuwa na kiwango fulani cha ulinzi. Wanaweza sema kwamba tukupe polisi mmoja, ama kulingana na kiwango cha vitisho wanaweza amua wakupe askari 10. Kwa hivyo hata mwananchi wa kawaida ana haki ya kupewa mlinzi, ilimradi tu kuwe na sababu ambayo inawezesha inaonyesha wazi ya kwamba anafaa kupewa ulinzi huo. Na kuanzia hapo hadi kiwango cha rais, ndio, kuna ile assessment ambayo hufanywa, ambayo kwa kimombo tunaita threat assessment. Ndio. Inafanywa kulingana na kila mtu ambaye anahitaji usalama wa maafisa wa polisi. Na kulingana na hiyo assessment ndipo inabainika kwamba mkuu rais kiwango chake cha vitisho ni kiasi hiki na anahitaji walinzi kiasi fulani. Ndiyo. Kuteremka chini mpaka kiwango cha chini ambaye ni raia wa kawaida. Kwa hivyo hili ni jambo atusema kwamba ulinzi huu umetengewa watu fulani peke yake kikatiba. La hasha, bali raia wote wa taifa hili la Kenya wana haki ya kupewa ulinzi iwapo kuna mahitaji. Umeshtajia vizuri vile vigezo ambavyo vinavyopelekewa raia yoyote, kama ulivyosema kulingana na katiba ana haki ya kupewa ulinzi baada ya kufanywa ile tathmini, ripoti ikatolewa na ikaelezewa. Je, ni vigezo gani labda vinavyopelekea mtu kupokonywa ulinzi? Vigezo ambavyo viko ali ni kwamba umepeana vigezo ambavyo vinaruhusiwa wewe kupewa ulinzi. Na baada ya wewe kupewa ulinzi, basi itabidi tena tufanye tathmini nyingine wakati tunataka kupunguza wale walinzi wako. Tufanye tathmini nyingine na tuone kwamba labda kile kiwango cha vitisho kimeteremka chini ama kimeongezeka. Kwa hivyo ile tathmini ambayo tunafanya ya pili pia inaweza kuleta sura tofauti ambapo isemekane kwamba vitisho vimezidi. Kwa hivyo huyu alfa aongezewe ulinzi. Kama kumbuka wakati tulikuwa tunaelekea uchaguzi wa tarehe 8, wale makamishona wa IEBC walisema baada ya yule bwana Msando kuuawa, walisema kwamba tuna vitisho zaidi na yafaa tuongezewe ulinzi, na hiyo ndio ambayo hatua iliyochukuliwa. Na kwa hivyo wakati wa kuja kutoa hawa walinzi ni tathmini pia lazima ifanywe ya kuangalia kwamba kiwango cha usalama wa yule ambaye anahusika ni vipi. Na ndipo kauli chukuliwe ya kwamba tupunguze ama tuongeze walinzi kulingana na tathmini ambayo imefanywa. Na nafikiri tumeona kwa kipindi kifupi kwamba si mara ya kwanza tumeona walinzi wakiondolewa kwa hawa viongozi. Na pia tuliona wakati wa campaign kule Malindi. Ndiyo. Pia yule gavana bwana Joho pia ulinzi wake ulitolewa wakati huo, wakati na pia kampeni hizo wakati Amason King pia lalamika kwamba ulinzi wake umepunguzwa. Hatujui ni tathmini zipi ambazo zinatumiwa na idara husika
kuongeza ama kupunguza kiwango cha walinzi kwa hawa viongozi. Kwa hivyo labda kuna sababu nyingine, kuna msukumo mwingine ambao sisi hatujaelezwa. Tuje kwenye hiyo misukumo, nataka tuingie ndani. Wakati kwa mfano mimi ni mwananchi na haki kupewa ulinzi kwa sababu fulani ambazo zimetolewa. Una haki. Nina haki. Tuje kwenye hawa viongozi. Kwa mfano hivi sasa kama hawa viongozi ambao ndio walioko katika upinzani, Mheshimiwa Raila Odinga na naibu wake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ulinzi umetolewa. Je, kuna vile labda lazima wakalishwe chini waelezewe tumewaondoa walinzi wenu kwa sababu moja, mbili, tatu, ama wanatolewa tu mara moja bila kupewa taarifa vizuri? Nafikiri inasemekana lazima mpewe masaa 72. Masaa 72 mupewe taarifa ya kwamba tunataka kuondoa hawa walinzi na sababu ya kuondoa ni hizi na hizi. Mm-hmm. Na ikiwa mtaitalifiana na hiyo, mnaweza kufanya ile appeal. Mseme la hasha, tunaona ya kwamba hayo sababu ambazo mmetupa hazitoshi, na wajieleze kabla hatua kama hiyo haijachukuliwa. Na zile yale masaa 42 ni kuwawezesha wao 72 kutafuta walinzi mbadala, wajipange wao wenyewe, wajue kwamba sasa serikali imeondoa ulinzi wake, itabidi sisi tuende katika private sector. Ndiyo. Tuweze kutafuta walinzi wengine ambao wataplace hawa. Mm-hmm. Lakini hawa hawapewi nafasi, ni ile tu usiku ghafla binvu unaambiwa walinzi wameondolewa. Mm-hmm. Na wameambiwa ripoti kwa vituo vyao ambavyo wanastahili kwenda. Uh-huh. Kwa hivyo huo ni kinyume cha sheria na ni ukiukaji wa maadili ya utekelezaji kazi wa maafisa wa polisi. Tunaweza sema ni siasa inaingizwa katika usimamizi ama sekta hii ya ulinzi na usalama. Mtazamo wangu ni kwamba kila wakati kuna kuwako na malumbano baina ya hawa wapinzani na serikali, ndio hatua kama hizi huchukuliwa. Kwa hivyo tunaona mkono wa kisiasa hapa ndani, na ndio maana hili si jambo ambalo tunashuhudia hivi sasa. Itakuwa tukijidanganya tukisema kwamba ni mashuhudio ya hivi karibuni. Haya ni mambo ambayo tumekuwa tukiona kuanzia mwaka 1992 wakati tuliingia katika mfumo wa siasa wa vyama vingi. Vyama vingi. Serikali iliyopo hutumia tu kama hizi mara kwa mara kuweza kutoa walinzi, kuongeza, kupunguza kiholela tu. Unaona? Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lazima tunaona kwamba kuna mkono wa kisiasa ndani yake. Na kumbuka wakati tunasema kwamba tunaona mkono wa kisiasa, mwaka 2010 tulibadilisha katiba na tukawapa polisi ile tunasema independence yao, uhuru wao wa kujisimamia bila kuwa chini ya mamlaka ya rais. Mm-hmm. Ama bunge ama wapi, ikawa ni kikosi huru, ni huduma huru. Mm-hmm. Na tulitarajia kwamba wao pia wanafaa kutekeleza wajibu wao kulingana na mjibu wa katiba. Mm-hmm. Pasipokuwa sinikizo kutoka pale pengine popote. Mm-hmm. Maana ni hatari kwa taifa kuotolea viongozi wenye hadhi kama vile Raila na Kalonzo ulinzi wao kighafla, ilhali tunaelekea uchaguzi ambao una changamoto nyingi sana za kiusalama. Nafikiri hilo ni jambo ambalo kidogo lafatu tukosoe kikosi cha polisi. Mm-hmm. Na tuseme walifanya sivyo. Manake katiba iko na sheria zipo. Vyema kabisa, tuje kwenye swala lingine ambalo ni la msingi kuhusiana na kuondolewa kwa walinzi hao. Athari zake ni zipi labda kwa manufaa ya mtazamaji? Athari zipo, manake hawa ni viongozi ambao wana hadhi kubwa. Hawa ni viongozi ambao wana wafuasi wengi katika taifa hili. Kumbuka ya kwamba tunaelekea uchaguzi na sheria inasema vizuri sana ya kwamba hawa wawili lazima wapewe ulinzi maalum wakati tunaelekea uchaguzi. Manake tahadhari ziliopo ni kwamba nimezitaja hapo awali ya kwamba ikiwa chochote kitatokea ambacho tutampoteza mmoja wa wawili hawa. Mm-hmm. Kwa sababu za utovu wa usalama, inamaanisha kwamba uchaguzi utahairishwa tena kwa kipindi cha siku 60. Hili ni jambo ambalo taifa haliwezi kugaramia. Litakuja na gharama kubwa sana kwa taifa. Na kumbuka pia nimesema kwamba wafuasi wao watachukulia jambo kama hili kivipi? Tayari tumeona kile kikundi cha upinzani kimesema kwamba kimepatia serikali makataa ya masaa 24 kuwaregesha hawa walinzi. Ndiyo. Ama wataendelea na maandamano. Kwa hivyo tunaleta hali ya wasiwasi katika taifa, tunaleta hali ya kutofahamu katika taifa, kwa sababu ni jambo ambalo kidogo tungeweza kuliepuka. Mm-hmm. Ikiwa tungetekeleza wajibu wetu kufuatia maadili yaliyopo na kwa mujibu wa sheria. Mm-hmm. Kwa hivyo hii ni hatari na ni jambo ambalo lafaa tuliangazie kwa kina na tupate suluhisho la kudumu. Vema, Musamali, tuingilie swala lingine ambalo ndo tuko nalo hivi sasa. Kuna mbunge wa Embakasi ya Mashariki hivi sasa anaendelea kuzuiliwa kwa siku ya pili Korokoroni kutokamana na kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani leo baada ya kukamatwa hapo jana kwamba alitoa matamshi ambayo yalimdhalilisha kiongozi wa taifa. Hapa nazungumzia Rais Uhuru Kenyatta. Unazungumzia vipi ama unachukulia kwa uzito gani matamshi ambayo aliweza kuzungumza? Nafikiri
ana sababu zake za kibinafsi ali kutoa yale matamshi. Lakini kwa sababu ya uiano wa taifa, yale matamshi kidogo hayakuwa mazuri. Manake tayari tumeona malumbano yametokea, maandamano yamefanywa sehemu tofauti tofauti. Na bila shaka chuki zimezidi miongoni mwa wananchi. Na ni kwa sababu tu ya yale matamshi. Manake yeye ni kiongozi ambaye ana nafasi ya kuzungumza mbele ya vyombo vya habari. Na viongozi kama hawa yafaa wawe na maadili fulani wakati wote wanaenda kutoa taarifa kama hizo. Manake hivi sasa tayari tumeona kwamba kuna vikundi vya vijana ambao wamesababisha ghasia barabarani, wamesema kwamba lazima atiwe nguvuni na ashtakiwe. Na hatuwezi kusema kwamba ni Babu peke yake ambaye amehusika. Nafikiri jambo ambalo tunafaa kuzingatia hapa ni kwamba je, wengi wa viongozi wetu wametiwa nguvuni na kushtakiwa na mashtaka kama haya, hatua zipi ambazo zimechukuliwa kuhakikisha kwamba haturejei mali tulipo mpaka hivi sasa? Mara kwa mara wamefikishwa mahakamani. Siwezi wataja, kuna wale sita ambao walipelekwa Pangani mpaka hivi sasa hatujui kesi zao zimefika wapi. Kuna wengine ambao wameshtakiwa na wameachiliwa huru kwa kutoka na wamerudia kosa lile lile, wakakamatwa tena. Wakakamatwa tena na kufikishwa mahakamani. Nafikiri kuna utepetevu fulani hasa kwa vitengo vya upelelezi ama mahakama ambavyo vinaruhusu viongozi kama hao ambao wanatoa matamshi ya uchochezi, matamshi ambayo yanaleta uhasama miongoni mwa wananchi, kuweza kutoa matamshi haya bila kuwa na wasiwasi wowote ya kwamba kuna hatua fulani ambazo zinaweza chukuliwa kuhakikisha kwamba wao watapata funzo na wale wawe wanaweza kuwa funzo kwa wengine ambao wana tabia kama hizo. Kwa hivyo mimi sioni mwisho wa hili swala. Manake Babu yuko kotini, nimeona viongozi, nimeona mawakili wa hadhi kubwa wamejifikisha pale kwenda kumtetea yeye. Atatoka kwa dhamana. Na pia kesi itachukua muda mrefu sana kuendelea mahakama kama ilivyo kawaida katika taifa hili. Na viongozi wengine pia watajitokeza na kutoa mataarifa ya uchochezi wakijua kwamba sisi ni viongozi na hatuwezi kamatika. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lafaa tulishtumu na kusema kwamba hatua za kisheria zichukuliwe kuhakikisha kwamba viongozi hawatoi matamshi kama haya. Unaposukuma hatua za sheria zichukuliwe ni vizuri, manake italeta usawa wa kosa lile na mwenye ambaye amelifanya, labda mkono wa sheria utamwangukia. Lakini jana pia jioni hii tume ya uwiano na utangamano NCIC ilitoa taarifa yake kwa vyombo vya habari na kupuzilia mbali uwezekano wa wao kumchukulia hatua za kisheria Babu Owino kutokana na matamshi ambayo aliyatoa, akisema kwamba kulingana na zile kanuni za uwiano hakuna adhabu ambayo inaweza mfika mtu kama huyu. Unachukulia kwa uzito gani matamshi kama haya pia kutoka kwa NCIC? Ni tume ambayo imewekwa kuangazia semi za chuki na kuwachukulia hatua wenye kuzipaaza semi zile za chuki. Nafikiri tuangalie walipotoka wao. Manake matamshi ambayo Babu alitoa hayakulenga jamii fulani, yalimlenga mtu binafsi. Waelewa? Hiyo iko katika sheria. Na ukiangalia sheria ya maadili ya uwiano, hilo halipatikani pale, lakini linapatikana katika kile kifungu cha sheria ambacho kinaita penal code. Ndio. Manake yeye hakulenga jamii fulani akasema jamii fulani ni umbwa la kitu kama hicho. Alimlenga mtu binafsi. Na kwa hivyo sheria inasema ya kwamba yeye anafaa kuchukuliwa hatua kibinafsi na yule jamaa aliyemlenga. Na nafikiri hata huku kufikishwa mahakamani kwake, kulingana na vile mimi ninavyofahamu sheria, ni kwamba hilo shtaka halitasimama kotini. Manake hili ningekuwa ni shtaka ambalo lingepelekwa na mtu binafsi, ya kwamba mimi nimekerwa kwa taarifa ambazo Babu alizitoa. Hapo unamaanisha kwamba ingelikuwa kiongozi wa taifa mwenyewe angekwenda kuwasilisha kesi mahakamani? Civil. Ya kisheria, ya kiraia. Kesi ya kiraia mahakamani, nasema kwamba nilikerwa na hili tamshi ambalo huyu jamaa alinitusi mimi, na kwa hivyo nataka nilipwe ridhaa na yeye. Waelewa? Lakini kulifanya kwamba ni jambo la ambalo ni kosa la jinai, ndio hayo ni makosa. Nafikiri pia tunaona siasa pale. Manake halingi wahusisha polisi popote. Hili ni jambo ambalo lingechukuliwa kibinafsi, na aliye kasirisho na hayo matamshi achukue hatua zake za kibinafsi. Nafikiri sasa hapo ndio tupo, na ndio manake ile tume ya NCIC ilisema haihusiki, ilijitenga. Manake hili ni jambo liswala ambalo halihusishi jamii. Wale wengine wote ambao tumewaona wameenda pale kwa sababu walikuwa wanahusisha jamii nzima kwa matamshi yao na kusema kwamba jamii fulani lazima iondoke mahali fulani. Waelewa? Hapo ndipo tofauti iliyopo. Asante sana George Musamali, bila shaka umetuletea
tumeelewa vizuri, sio mimi peke yangu bali hata mwananchi ambaye anaitazama, na imani kwamba umeelewa kwa nini sasa tume ya NCIC, tume ambayo inahusika zaidi na masuala uhusiano na utangamano wa taifa, ambao mara nyingi wanachukua hatua dhidi ya matamshi kama haya, iliamua kujitenga kama alivyoelezea kwamba haikulenga jamii fulani, bali ni kauli ambazo umetolewa kwa mtu moja kwa moja. Asante sana kwa kuweza kufika na kutufahamisha na kutuchanganua mengi zaidi kuhusiana na swala hili ambalo tumelidadisi, pia ile masuala ya walinzi wale ambao wameondoshwa kutoka kwa viongozi wa upinzani, hapa nikizungumzia Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka. Mtazamaji, shukran sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hadi mahojiano yetu kesho. Pia ni siku naomba tufanye tena kama leo ambapo tutaanza kukuarifu na taarifa kuanzia saa 5 kamili kwa lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Ali Manzu, kwaheri kwa sasa.